Hi family, welcome to the Luck Mom's channel. My name is theluckymumdebranyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Kuna kesi hapa hivi nimeona watu hawapendi ukweli, lakini this is 2023 na atuendi kunyamaza ikiwa wasichana wetu wanateswa. Kuna dalala hapa hivi mtamuona. Kazi yao yake yeye akae kwa nyumba, umununulia chakula, hata kama alikukemboisha, unamununulia chakula, unamulipa rent 1,000, 30,000 Kenyan money, pia unamununulia chakula, yeye unamwacha kwa nyumba, anakutuma kazi. So, nimeamua tu kumleta kwa sababu nimeona senja amemtaja na picha yake iko hapa, ndio akuwe funzo kwa wengine. Hasiwini kunyamanza. Tukinyamanza kufunika madalala, wataua watu, watafanya maisha ya watu ikue ngumu. Na wacha niambie watu ile story ambayo nilikuwa nimesikia. Kuna madalala wamekita mizizi Saudi Arabia. Ukifika kwa nyumba yake, anaangaisha mpaka familia yako yote. Ikiwa hauna ile pesa ya kutoroka. Anaangaisha familia yako yote. Anawapigia simu, anapigia kila mtu wa familia yako. Anaitisha lump sum, amount of money. Anaweza kukuomba 90,000, 100,000. Aseme uspo, tuma hiyo pesa, utaitiwa maiti. Kesho utaona kwa mtandao. So wamekua, wameona mpaka wamekosa pesa kabisa. Ni kutishia mpaka wale watu wanyonge wenye waliacha nyumbani. So huyu dalala kwa hapa hivi, mtamuona. Musikie kenye amefanya. Na saizi alituma madalala wenzake na makemboi waende kuripoti hiyo video ya huyu msichana, lakini ukweli lazima useme. Hatuendi kunyamaza because we must be our sister's keepers. So ukiona dalala mwenye anakuhangaisha, tuma maneno mapema. Tutumie information mapema, tuko hapa. Tutamuanika na tutahakikisha amekuwa deported. Kwa sababu sasa tutaenda kusema serikali, and it's something yenye tunaweza change sisi wenyewe. So guys, usiangaishwe na dalala. Na tena wale watu wa kukemboi, acha mambo ya kukemboi. Kama unge kemboi pia uwezi enda kupatana na hizo shida hapo nje, tafadhali. Kiwa kwa contract, stick kwa contract. Saseni guys, mimi naambianga kiti tawajenga, na mimi naongeanga kiti nauma. By the way, uongeanga kiti uma, uongea fact. Mimi si ule ni mtu ndasema, mtu wanga amesha na mimi mashida zake, sita kuambia tienda full evidence iko kwa YouTube channel, hiyo tabia sina. Sina kabisa, ni hapa. Iko hivi. So kazi yangu wakati alikuja Saudi, alikuwa kwa contract. So wakati alikuwa kwa contract, akafanya kazi. Kumbe ile nyumba alikuwa, alipigwa na kateswa. In fact, alichoma na maji kwa mgongo. Seven alichoma na maji kwa mgongo. Kwenda kwa polisi asaidiki, kurudishwa kwa ofisa hizi rudishwa. Agenda yake hiyo ilikuwa ngi imefungwa. Hiyo siku ilikuwa imefungwa. Sasa akaona the better option ni kutoroka nje. Sikukuwa na namba zake. Amepata namba zangu juzi hapa TikTok. So ushikazi nyanga akakimbilia kadalala mwingine hapa hapa Riyadh. Udalala akamchukua kwa nyumba akamhost. Dalala kumhost anamuibia pesa, anamtesa. Istoshe dalala amehama kwa ile nyumba alikuwa wakati alipeleka msichana kazi Barariyadh. Dalala akachukua vitu za wasichana wengine, plus za hiyo kazi nyanga alikuwa amenona, alikuwa anataka kwenda deportation na akarudi Kenya. Dalala amekimbia na hizo vitu. Okay? Na dalala akamweka blacklist. Dalala alikuwa anafikiria hii Saudia juu alipata opportunity kidogo tu ya kupata SIM card na kutafuta watu kuwapeleka kazi. Sasa amemea pembe kuanza kutesa kazini wangu. Tesa mwingine Susan Waithera, anaitwa Susan Waithera kazi. Susan Nyabura Waithera whatever. Tesa mtu mwenye unafaa kutesa. Lakini kama umegonga huyu kwa kazini yangu, ume wrong number. Hii ni Saudi Arabia. Niko na location yako. Nitakuja kukutafuta mahali huko. Kwanza location yake nimeangalia mahali Waithera hako na mahali mimi yako ni mahali pa 30 minutes. So niko nearby Waithera. So Susan nifanya hivi. Hizo vitu za kazi yangu mtafute in the next 3 days. Mtafute umpigie simu achukue. Otherwise utaniita mimi ni mbaya na utafunza lesson kwa madalala wengine wote. Wewe utakuwa lesson utafunza. Sisi watu hata umia wako nje wanaumia na nyinyi mnawalagai pesa. Sikia hii voice note guys. Sawa.
kinaweza shukuru mimi nimeteseka. Nimeteseka mpaka nikasema, "Ai, huyu Dalala anaweza nifanyia hivi shwari. Mtu achukue pesa ujakaa kwa nyumba yake." Wasana wenye tulikuwa na hao wengine walishatoka pati vile walitoka. Mimi nilikuwa bara pati ningekuwa huku Riyadh. Ningetoka na hao ingekuwa rahisi. Unaona? Hao wenye tulikuwa na hao wengine waluya walishaenda. Mtu anakutesa pesa za food, ulipe nyumba, anakudanganya ati nyumba ni 1K pamoja na food. Ukitokea ijaza anakuambia leta.